Yani uliamua tu ufunge kazi kidogo nijiloreje. Ungeo tu mlango, si ndio? Ah, mimi saa hii niliamua kuanzisha hii biashara ya makaa. Unajua hii makaa inaenda? Kana makaa? Mm. Ujio. Ndio nafanya saa hii. Sasa hapa nilikuwa tu na homo tano hata makastoma wakuji. Ni wewe uko serious? Angalia venye business yangu imeshika. Mandazi bundle moja imeisha. Bajia ndio nimepika imeisha. Kesho asubuhi tena naanza. Kama homo na nini endi vizuri unaleta makaa. Sasa makaa unauzaje? Makasi ni somo. Na venye ulianza tu vizuri. Ilikuwa imejaa mchele manini manini. Nilitoa mchele nikaweka makaa. Kwa serious na imeisha. Una yangu venye imeshika. Lakini yako imeshika. Yangu imeshika. Imagine asubuhi na uza mandazi. Hata mimi nipike chips. Saa 8 na uza bajia ndio ishaisha. Hmm. Udio parini unacheza. Tupike chips. Unacheza. Si umesema unauza makaa? Asimakaa na chips. Imagine mimi nauza hapa kando, wewe unauza hapa kwa duka. Maisha inaendelea vizuri. Hey. Itabidi ni kuje na chips. Jaribu. Hiyo chips na chips waru ni pesa ngapi sasa hii? Waru sasa imeshuka ndio maana hata mimi zinaenda juu. How much? Nyanya iko. Muja, kama unazabajia kama nyanya hiko iko sawa juu unatumia kachumbari. Customers wengi wanapenda kachumbari. Na pilipili kwa umbali. Pilipili kwa umbali. Sasa mimi ni mmoja wa nishamaliza ndio nimenua di stock ya kesho niko na nini? Kwa serious na hii maisha. Bwana mimi wacha tu niuze makaa ama nitafikiria. Hata makaa iko sawa. Wajana na mambo ya kukua serious. Wewe mzichana mbona unauzia watu vitu mbaya? Huyu shida yake na kwanga nini? Shida gani? Jana uliniuzia baji mbaya wewe Nyamigori tu. Uliniuzia mbaji mbaya. Wewe kabu umeenda ukachanganisha githeri maragwe na bajia zangu hiyo ni shida. Nimeumwa na tumbo na nikasipenda kununua bulaji. Wewe peke yako ndio umeumwa na tumbo hata sasa nimeambia bwana nirudishie pesa yangu. Odio sasa umekula bajia gani? Si nimekula hii bajia. Ulikuwa na pesa ya kukula bajia. Odio amekula bajia ya 40. Bwana wewe kaa. Sasa amekula mandazi mbona siumwa hata jaenda choko. Hizo ndio maana hata biashara zenyu haziendi vizuri. Odio alikuwa anauza homo hapa anatoboa na sindano anatoa kidogo anaziba na nini. Huyu ni kama ameenda kafika kila mahali anakula mandazi na kula nini? Unauza nini? Maragwe. Odio anaendelea anauza makaa. Anauza biko wapi makaa? Biashara imeisha sasa unauza mwanya kwa duka. Huyu nani atanunua mwanya yako? Biashara. Unajiuza. Kuna makaa unauza. Odio amekushinda Odio anauza makaa. Kuna pesa na kurudishia. Pesa gani? Kwani kwa customers wote unga badili moja imesha Odio. Mwingine bado anataka. Wacha kukusupport huyu msichana kuna mali mnaweza kupeleka. This is Miss Lady has nothing. You have na mnaenda mbali wapi? Sasa bwana wacha. Wewe shukuru Mungu. Sema nataka pesa na kani mrudishe pesa sasa. Wacha niambia hiyo mdombali. Wewe yako ndiko na kombi. Mbali umefika ni kutoka Migori mpaka Nairobi. Hakuna mbali nyingine unaweza enda. Naenda mbali kama hapo. Hakuna mbali utaenda unaweza enda. Kama bundle moja nimemaliza. Kama mbali unataka kuenda na bajia ya 500 per day. Ati nabai unauza ni kwata. Mimi nauza bajia nauza mandazi napata pesa. Odio anauza makaa. Wewe shida yako ni nini? Nirudishie pesa yangu nilinunua nayo flagging. Hakuna pesa. Nilinunua pesa nangu. Mimi sitangi. Si nitaenda tu na hiyo. Kwani peke yake ndako na complain? Wewe mbona unauza vitu mbaya? Sasa mimi nimekulea bajia. Wewe kijiji mzima wewe ndio uko na kijiji gani wanaweza nunua hizi bajia? Bajia zilibaki hapa. Mubaba bundle moja imesha. Kuna sina stock. Sina stock. Nipa rudishie pesa yangu. Basi nipatie change yangu yenyewe. Hakuna change. Change gani libaki? Ulinipa 50 bob kwa kuja bajia mbao tena kwa kuja 30. Ikaisha hivyo. Nyamigori nipatie pesa yangu. Hakuna pesa na kukupa. Kama ulikula bajia bwana wacha kuniletea mdomo bwana wewe uza makaa pole pole. Utakonfuse customer watakuchukua kama makaa. Yuni zijua mna tofauti. Uza vitu zako pole pole. Yeye pia msiwote umekula bajia hapa. Mbona hujaumwa tumbo? Hujaumwa na tumbo kitu gani? Wewe ulikuwa wewe ulikuwa unapewa hizi sambusa zenye zimebaki kwa mafuta. Na mbona siumwe? Aziume mbona mbona ikiharibika unauza hiyo ndio kipikwe sawa. Amezoea githeri na maragwe. Maragwe gani? Akashitwa tumbo na bajia. Wezi uza vitu mbaya unajua hiyo pesa tunaokota. Tunaokota mbaya. Tunaokota pesa. Unajua shida yako. Acha kuniambia mdomo. Kama umezoea maragwe zoea yeye na tumbo. Mimi nataka pesa yangu bwana. Kula bajia. Inashitwa naona wame kewa sumu. Naoma na minyoo gani? Unadhani minyoo yangu ni kama yako? Unadhani mimi ni wewe? Mimi na yako. Wewe unajua nini siwe jikienda ruai nini? Nini? Aja za watu wote yako ndio inadharauliwa. Juu inadharauliwa kwa barabara Kagundo Road zikienda ruai. Juu wewe utoangi kitu ya maana. Matondo na zimetoboka zimekulwa na tuthini. Siwe ndo nakulanga. Siwe yako ikienda ruai yako ndio inakuwa hivi. Sisi bwana mimi siwe yangu ikienda ruai inakuanga first class. First class na ya state house. Ya Ruto iko mbele na pupu yangu ndio inafuata. First class. Wewe unaniambia nini bwana? Wewe unaniambia nini? Wacha kuweka nipatie pesa yangu madam. Nipatie pesa yangu. Hakuna pesa nakupea. Jamjengo hakuna pesa nakupea. Nipatie pesa yangu tutakosana. Pesa ya maragwe kula maragwe. Sikuje kunipa. Mimi sipendi hiyo jinga mimi.
Unakula bajia meza... unajue kula bajia. Hii meza yako sindi enabaki hapa. Wezi kula viviti yangu bure na nimeumwa na tumbo. Iyo melalandani. Ita hawa baba wako wenye wanu. Bwana wata kuniongeleza bwana. Usaki kuniona kwani hiyo ni biashara. Toka penye diwa. Nani ananunua maka? Watu wengi karibu 80% wa hii kijiji wanatumia stove. Nani ananunua maka? Si utabaki nayo hapo. Hauna bahati maka nayo huwezi kula kama watu wajanunua. Utaangalia hapo muangaliane. Toka hapa. Unaleta bando menu kwa biashara. Kwenda huko. Hakuna biashara unaweza fanya hapa ati umezichana anakuja hapa na mdomo. Anauza vitu mbaya unamsupport. Unamsupport kama nani? Huyu msichana amekuja hapa juzi ameanza kutukosaniza kwa plot. Mara bibi ya mtu akikuja hapa, wewe bibi yako amemwaga hivi. Mara wewe anavaa vitu ndogo ndogo hapa anataka kutukosaniza na wanawake. Ah, toka hapa basi. Bwana waje kunifukuza hapa bwana huko kwa duka yako. Nataka kuweka makaa. Unataka kuweka makaa hapo waje? Hapo mali umekaa. Bwana hapa mimi ndio nakaa bwana. Hii meza yake ndio aendi na niliumwa na tumbo jana bwana nikatumia 400. Nimekuambia ulikula vitu jazoea. Sijazoea wewe ulikuwa hapo tukizoea. Ulikuwa hapo ukizoea. Which diet? Do you know diet? Do you eat anything according to diet? What do you know about diet? Wewe unakulanga diet? Hata balance diet unakula. Wewe mwenye sukuma na avocado. Sukuma na avocado. Sukuma na avocado. Hata minyo yako zimekram. Sukuma na avocado. Unaniambia nini wewe? Wewe unaweza kula vitu nakula, mimi mtu nakula mpaka chai ya strong tea. Nini? Thick. Iko na cream de la cream. Wewe unaniambia nini wewe? Wewe uza makaa zako bwana. Nataka kufungua biashara. Hakuna biashara. Tu unauza makaa hapo ndani. Wewe umezijana nauza vitu mbaya unataka. Bwana waje kunipigia kelele basi ulikuwa unauza homo hapa wapi homo? Homo zimepotea. Juu homo hata ina hiyo inaona wewe tunauzwa na mtu afai kutuuza. Kama homo ya tendi ilikudharau ikapotea ziko wapi? Wewe unaniambia utaenda wapi? Atadhani ati mimi ni mtu wa kucheza naye. Mimi lazima niende na hizi nini? Siwezi humo na tumbo na nanilipe. Naenda kuuza hizi. Umwambie nimechukua. Huyo mzijana kuna siku atai kukupenda. Wewe nani anajela? Mimi niko na wife bwana. Mimi niko na wife. Huyo mzijana kuna siku atakupenda kwa na wababa. Kwani hujui huyu Nyamigori? Ako na yule mbaba alikuja hapo. Mwenye alitolewa hapa na ambulance ya kanjo. Ati amezi ugonjwa yake imekuja. Si anakuanga na ile ugonjwa ya nini? Ya nini? Sia kupi yangu nini? Ujue mimi msijana agonimu, uwe mbaba akona ugonjwa ya sukari. Ugonjwa ya sukari? Sukari. Wewe unalia bei ya sukari na watu wengine wako hadi na ugonjwa ya sukari. Wewe unacheza. Kuna watu wako na pesa, uwe msijana. Takupatia ugonjwa ya sukari. Na akikupatia unigawie kidogo. Sina pesa ya sukari.